Naitwa Dr. Sara Kisanga. Mimi ni mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya saikolojia na ukuzaji mitaala, lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi ya taaluma za jinsia. Kama taasisi ya taaluma za jinsia, tuna lengo kubwa la kusimamia usawa wa kijinsia katika mambo mbalimbali. La kwanza ni kwenye swala la udahili, kuhakikisha kwamba tuna idadi angalau ikaribie sawa kati ya wanawake na wanaume. Vile vile kwenye eneo la uongozi, kuhakikisha kwamba tunafikia usawa wa kijinsia kati ya wanawake na wanaume. Lakini vile vile kama taasisi ya taaluma za jinsia, tunatoa capacity building kwa wanawake, kuhakikisha kwamba mwanamke anajiamini na anakuwa na utayari wa kuchukua nafasi za uongozi. Kwa sababu katika hali ya kawaida kuna ile dhana ya kijamii kwamba mwanamke anajiona yeye sio kiongozi, mwanaume ndo anaonekana kiongozi. Kwa hiyo kama taasisi tunasimamia swala la capacity building, kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wanawake kwenye eneo la uongozi. Lakini vile vile kwenye swala la usawa wa kijinsia, tunahakikisha kwamba hakuna unyanyasaji wa aina yoyote wa kijinsia kwa kuhakikisha tunatoa elimu. Sisi lengo letu kubwa ni kuhakikisha wanaume na wanawake wanapata elimu ya kijinsia na elimu ya unyanyasaji wa kijinsia. Wakati mwingine kutokana na mila na desturi, mwanaume anaweza akafanya unyanyasaji bila kujua kama alichofanya ni unyanyasaji, akidhania kwamba alikuwa anafanya utani, au mwanamke anaweza akafanyiwa unyanyasaji akaupokea akidhania kwamba ndivyo wanaume walivyo. Kwa hiyo tunatoa elimu ya kuwaonyesha kwamba nini ni unyanyasaji na kitu gani sio unyanyasaji, na pale ikitokea unyanyasaji, basi huyu aliyefanyiwa unyanyasaji afanye nini. Na hili sio tu kwamba tunalisimamia kwa wanawake, kwa sababu unyanyasaji unaweza ukatokea kwa yoyote. Mwanaume anaweza akanyanyaswa, mwanamke anaweza akanyanyaswa. Kama taasisi ya taaluma za jinsia, tunalo dawati la jinsia ambalo linahakikisha pande zote mbili, mwanamke, mwanaume, wote wanasimamia swala hili, asiwepo yoyote ambaye ndio kiongozi katika unyanyasaji. Management kwanza inahakikisha kwenye swala la usawa wa kijinsia kwenye enrollment. Tumeona sasa hivi kwenye mahafali ya mwaka jana, idadi ya wanawake ambao wamemaliza ilikuwa ni kubwa ukilinganisha na idadi ya wanaume. Haya tunaweza tukasema ni mafanikio makubwa, lakini pia ni angalizo kwetu kwamba wanawake wakiongezeka kwa kiasi kikubwa tukawaacha wanaume, lile lengo la kufikia dira 2050 itakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo kwenye swala la udahili tunatakiwa tu maintain balance, kwamba at least tuwainue sasa na wanaume ili wanawake wasiwe wengi zaidi, wanaume wakawa chini, ili tuweze kushirikiana kwa pamoja. Lakini vile vile uongozi, na hasa uongozi wa juu wa chuo, tunaushukuru kwenye swala la usawa wa kijinsia. Kwenye swala la uongozi tumeona kwenye top management sasa hivi tumefika kabisa 50-50, tuna wanaume wawili, tuna wanawake wawili. Kwa hiyo kwetu sisi hili ni jambo la mafanikio makubwa na tunaipongeza management kwa kiasi kikubwa sana. Lakini jambo lingine, ukija kwenye nafasi nyingine za uongozi ambapo ni deans, principal and directors, kuna viongozi 40. Kati ya hao 45% ni wanawake. Hili pia ni la kujivunia na ni jitihada za management ya chuo, tunaishukuru sana. Kwenye eneo la wakuu wa idara tuna kama 24 hivi ya viongozi. Hapo ndo tunatamani management ya chuo iongeze ushiriki wa wanawake kwenye nafasi hiyo, kwa sababu tukiwa na idadi kubwa ya wanawake kwenye uongozi wa idara, manake tutawajenga kushika kwenye nafasi hizi za juu. Ushauri wangu kwa jamii kuhusu hii siku ya wanawake na kauli mbiu yetu inayosema haki na usawa kwa wanawake na wasichana, msingi jumuishi kuelekea 2050. Kwa hiyo katika kauli mbiu yetu hii inatusisitiza hatuwezi kufikia ile dira ya 2050 iwapo hatutasimamia haki na usawa katika maeneo yote.